Thank you so much, Ndinje. Nia yeni? Muko chonjo? Muko ngangale? Muko sambamba? Hata mi niko sawa, and I'm thanking the Almighty God. Simambe ikiva inakuanga ya yellow. Mandisi pia ikiva, sinakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow, mutajua aje nimeiva. Alafu ukiniona pali pengine popote without yellow, don't worry, hiyo siku niko kama paipai. Niko nayo, mbati iko ndani. So, unajua, hii kazi ya census mtu alikuwa na apply alafu na postiwa pali popote. So, ndivyo ndo nilinjikuta huku. Na kama unjesabiwa inashinda usiali, tutamalizana sahi kambla nirundishe file, sindio? Kwanza kuna hii mathematic nilikuwa nafanya. By the way, watu wa Western ni kama mnapenda sana vitu zinahusikana na chakula. Juu nilinotice karibu kila mtu penye nilikuwa naenda ako na slippers za mbata. Kwanza kuna jamaa fulani alikuwa amevaa slippers za mbata za land. Alafu amebeba mzinga hivi hata ongopi. Anatimbia nao hivi kwa balabala. Nikashindwa shinda yake ni nini? Ama alikuwa anataka nione ako na mbata mzinga. But anyways, ni census. Ni census. Kuna hii column fulani. Hii column ya individual analysis. Nataka tu mtu mmoja anisaidie hapa kwa individual analysis. Mbulo, nisaidie tafadhali. Yes. Majina? Wepukulu. So majina ni Wepukulu. Wepukulu. Haya, sawa. Wepukulu kuna miaka ngapi? Ai, na ukai? Wepukulu 21 years. Wepukulu, unaweza niambia umekaa Mbungoma for how long? Miaka ngapi hivi? Takriban? 27 years na uko na 21 years. But anyways, ni census? Ni census. So amekaa 27 years Mbungoma na ako na 21 years. Wepukulu, uko na mbivi? Mmoja? Wako? Uko shua? Anyway, ni census. Mbivi mmoja? Na uko na watoto? Wangapi? Ya, bado unahesabu? Saba. 7 kids. Alafu nikuulize wewe Pukulu, apart from ungali, ni chakula gani nyingine unakulanga? Kuku. Mayai? Na njugu? Anyway, ni sensors. Ni sensors. Na snack, unatumianga snack yoyote? Mukombero. Alafu kuna hii mathematic, nilifanya nikagundua ratio yenu ya men to women haifanani na hizi zingine. Njoo huku nilingundua ni kama wanaume ni wengi kuliko mandem. Ama ni juu ya nini? Ni juu ya patanisho. Azin, sijui kama mnanielewa mandem. Azin, chali moja huku. I mean, mandem moja huku, machali watatu. Huku sitoki. Huku sioni nikitoka. Aya, kuna hii mathematic pia nilikuwa nafanya ya mandem wa Western. Mandem wa Western. My goodness, kumbalikiwa nayo? Mumeweza. Unajua nilingundua mandem wa Western ni master. Kwanza nikiangalia tu hivi naona master tupu. Njumbu kona stamina. Stamina kila mahali. Kwanza kuanzia kwa Mungu, lindumbu. Sijui kama mnajua lindumbu ni nini. Wachana na hizi Mungu za spoti zenye wanaume. Wasichana wanao. Hizo Mungu za spoti ndio wanacheza wanaume. Lindumbu. Lindumbu ni Mungu iko na shape, iko na finger. Yani lindumbu ni Mungu yenye hata ukiona mtu uko hivyo ako na ndani yako unaweza jificha nyuma.
Mandemu wako na stamina. Kwanza kuna moja niliona, alikuwa na balance vitu kwa kichwa bila kushikilia juu ya stamina. Anjashikilia alikuwa ameweka mutungi ya 20 liters kwa kichwa. Juu ya mutungi kuna kuni. Juu ya kuni kuna miwa. Na isitoshe akona mtoto kwa mgongo na huyo mtoto amebeba kuku. But anyways, sini sensors. Stamina. Adi unaonanga ndemu wawesa na neza kukanyangia mbaskeli. Ndema na kanyangia mbaskeli mbako ako na ngazi za kupingia trailer oni. Njuu ya stamina. Pia maslay queen. Maslay queen pia niliona amunja ni... Tuko kalibu. Tuko sawa. Kwasa njuu maslay queen wuku vini sungu. Maslay queen sungu ile njai yona. Slay queen anakusungulia slippers inalundi mupia. Unajua mulinipatia stress sana. Mulinipatia stress sana kwa sababu mboma moja unahesabu watoto wengi mpaka unashindwa. Ah, watoto wamezaliwa ama wanafugwa. Nikuwa stress. Na kuhamahama. Unajua mimi nilikuwa naona waluya wa huko vona Nairobi wanahama, wanabeba vitu nyingi, vitanda, kisiangi, baisikeli, mingi zimenjaa. Mimi nilikuwa nadhani wanakuja huku. Kukuja huku pia bado mnahama na vitanda. Mnaendanga wapi na mko kwenyu? But anyways, any sensors? Any sensors? Thank you so much, Bungoma. Thank you.